So where am I going to get the resources? We must collect taxes to finish their project. So that is why I voted yes to that budget, so that these people can get their road. Because even if I voted no, it would have passed. I voted yes so that these people can get a road, can get irrigation water, can get electricity. I have been given 50 million Kenya shillings by the government to make sure that everyone in Mathira is connected to electricity. So you wanted me to vote no to electricity. You wanted me to vote no to this 35 kilometers road. You wanted, I have been given 162 million to do irrigation, small community irrigation projects, so that these people can defend on irrigation fed farming. So you wanted me to vote no to all those programs that are benefiting my people. I have been given 210 million for NGCDF to make sure I give bursaries, to make sure I construct schools, to make sure I construct chief's office. You wanted me to vote no for all that. These people have agreed with me today that it was right for me to vote yes to that budget so that the road can be done. So tuache siasa mingi na wale watu wanaelezea ile tax ambayo tumeongezea ni zile vitu ambazo zinaletwa nje kama mayai ya kutoka nje, ili tuchunge wakulima wa hapa Kenya. Ile bidhaa inatoka nje, hiyo tumeongeza tax. Na ili tuchunge the manufacturing industries za hapa Kenya. So watu waelezewe ukweli. Na ile tax ilikuwa iongezewa kwa mkate, tumeondoa. Ile tax ilikuwa imeongezewa kwa mafuta ya kupika, tumeondoa. So watu waambiwe ukweli, watu waache kudanganywa. Tumeweka pesa kwa hiyo budget ambayo walikuwa wanatuambia tusipitishe, ya kuajiri 46,000 JSS teachers. So ninge vote no, si hawa walimu ningekuwa nimesema wasiajiliwe, wale ambao ni wa junior secondaries. Tumeeka 46,000 ya kuajiri, saa hii hawajiriwa, hawajajiriwa. Tumeeka pesa ya kuajiri permanent and pensionable. So ninge vote no, ni kusema kwamba hawa walimu wasiajiliwe. Tumeongeza pesa ingine ya kuajiri 20,000 teachers under TSC. So wale waliambia ati ninge vote no, walikuwa nataka ni vote no hao walimu wasiajiriwe. So tuambie wananchi ukweli, tuache kudanganya wananchi, tuache kudanganya watoto wetu wako university ambao wanatolewa kwa class waende kwa maandamano. Tunawadanganya, tuwaambie ukweli. Leo nimeuliza mtu ni kitu gani hukubaliane nayo kwa finance bill, akaniambia hajui. Nikamuelezea akashika. Hata hawa nimewaelezea na nitaendelea kuwaelezea kwamba mimi nimepitisha pesa zetu tujenge barabara, niwajengee barabara. Nimepitisha pesa zetu tuajiri walimu. Nimepitisha pesa zetu tuandike, amini tuwaekee maji. So watu waache siasa, na Rais William Ruto anafanya kazi mzuri. Vile tu watu wanadanganya. Kama si Rais William Ruto na naibu yake, singepata hii barabara. Mimi ndio nimeenda State House last week. Nikawambia hii barabara sisi tulichagua serikali ya William Ruto, na hii barabara lazima ijengwe. Sababu ni haki ya wananchi kujengewa barabara na kuwekewa maji. Na wale watu ambao tunatosha kodi ni wale watu wako na salary. Mimi nikatwe au watu wajengewe barabara? Mimi nimejitolea nikatwe. Nikatwe hiyo yote inakatwa ili hawa watu wapate barabara, sababu wamenipea kazi. So tafadhali niombe viongozi wote ambao wanaeneza wakidanganya watu kwamba serikali inatosha watu kodi kubwa, ni uongo. Hiyo ni uongo. Ile document ambayo tulipitisha jana, tumetoa ile mambo yote ya kufinyilia mwananchi wa kawaida. Tuweke tax ya zile vitu zinatoka nje zikikuja Kenya. Kama mayai ile inatoka nje, tumeongeza kodi, na ili wakulima wa hapa Kenya wapate faida. So watu waambiwe ukweli, na mimi niko hapa Mathira, naongelea Mathira nikisema kwamba nilipitisha ili watu wangu wapate maendeleo. Na wale watu wanataka nipigane na William Ruto, wasahau. William Ruto is the president of the Republic of Kenya, na nitasimama na yeye kutoka leo mpaka mwisho. Na mimi watu wangu wameniambia watachagua William Samuel Ruto kwa miaka ingine 5. Babu wanafanya kazi mzuri. Tukubaliane tafadhali, viongozi wote, sisi wote tuende kwa maendeleo, tuache siasa. Wakati ya siasa haijafika. It is unfair to these people that we can start politics after 2 years after elections. So sisi wote, viongozi wote, tuingie kwa kazi. Tujengee watu barabara,
tuwekee watu maji, tuwekee watu stima, tuache siasa. Yule kiongozi ataanza siasa kwa Kenya hii, sisi tunajua ni adui yetu. Babu, wakati ya siasa haijafika, hii ni wakati wa kazi. Na ndio maana mimi niko kwa mashinani nikifanya kazi. Nataka kuona viongozi wote wakiwa kazini. Tutengenezee hawa watu bei ya kahawa, bei ya maziwa, bei ya majani. Tuwajengee barabara, tuwaekee maji, tuwasomeshe watoto, tujenge mashule. Hiyo ndio kazi walituchagua. Na niseme, sisi wote watu wa Mlima Kenya, tuko united nyuma ya president wetu, Rais William Samoei Ruto, na naibu yake Rigathi Gachagua. Si hakuna kitu ingine. Watu wote wako nyuma ya rais na nyuma ya naibu yake. Ama hamuko nyuma ya rais? So hii siasa ingine yote, we are all united. So let's concentrate on working. We have 5 years to work for these people. And that is the responsibility we have been given. We only have one duty, to work. Siasa ikikuja 2027, sasa tukuje, tuangalie ni nani tutachagua. Lakini hatuwezi anza siasa saa hii. Kwanza tufanye hawa watu wapate barabara. Mimi naweza kuwa sitakuwa mbunge, lakini watakuwa na barabara. So watu waache siasa mingi mingi. Watu waache siasa, watu watulie tufanye kazi. Watu watulie tufanye kazi. Na mimi sio mjinga. I know what I'm doing. Mimi najua vile nafanya. Watu wangu wapate maendeleo kwanza. Siasa nitakuja 2026 December. So wale watu wanafanya siasa ni waombe tafadhali, watulize boli. Na niulize rais wetu na naibu yake Rigathi Gachagua, we all join hands and work for these people. That is all they want. Hawataki siasa. Watu hawataki siasa. Wanataka kazi. Tutengeneze kahawa, walipwe vizuri. Tutengeneze maziwa, walipwe vizuri. Hii siasa ingine tumeweka the country into politics mood. It is unfair. Mimi nitaungana na Rais William Samoei Ruto, nifanyie watu wa madhira kazi. Na hakuna mtu atanitoa nyuma ya rais wetu William Samoei Ruto. Hakuna. Na mimi wale watu nitaweza kuongelesha wa hapa madhira, hata kama ni 5 ama 10, 2000, 3000, 10,000, nitawaambia tukae nyuma ya rais. Tukae nyuma ya rais William Ruto, fanya kazi.